kama ni maandamano, tutakutana. Kwa sababu hauwezi, you cannot use extrajudicial means, extra constitutional means to look for power in Kenya. There is a constitution, there is an election, the people of Kenya went to election, they elected a government. If you want, angoje tukutane 2027, ni munyoroshe tena. Ama munasemaje? Ati wanataka kutulazimisha, ati tuwagawie serikali. Mimi nataka niwaulize jameni, munataka tena serikali ile ya handshake ya kusumbuana na ukora na ujinga? Ah, bana. Hii haiwezekani. Na mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru. Jameni, wacha niwaulize. Mpango tuko naye ya hawa vijana. Tayari ile ajira tumeleta ya walimu. Niliwaahidi ya kwamba tutapanga hii kazi na kazi hii itasonga mbele. Mimi nataka niwahakikishie. Mimi nitakaa ngumu. Hawa nitawakalia ngumu. Kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote, Kenya si ya maandamano. Na tunataka hawa watu wa maandamano watuambie. Ili maandamano isemekane imefaulu, watu wangapi wanapaswa kukufa. Watu mali kiasi gani inapaswa kuharibika. Maafa kiasi gani inafaa kuwa imefanyika. That we will not accept. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Nyinyi munasema tupange maendeleo ama munataka tuingizwe kwa hii tufanye maendeleo? Hebu nione wale wanasema tuendelee na maendeleo. Tuko pamoja? Na hapo ndio nimekwama. Nimekwama. Si nyinyi ndio mliamuka mapema mkapiga kura? Mkanipigia na Rigiji? Na huyu Jane? Na hawa wengine wote? Ati sasa wanataka kutuletea kesirani? Na mimi nataka nimwambie huyo bwana, pengine kama utafanya maandamano, utafanya kwako. Na kama kuna mahali utachoma, utachoma kwako. Hakuna mahali utachoma tena Kenya hii. Kwenda uchome kwako, kwenda ufanye ile unataka kufanya kwako. Lakini hapana kwa Wakenya wengine. Sijui kama tunaelewa.